majina yanaitwa Geoffrey Mosiria, katibu mkuu wa mazingira katika Nairobi. Tumepokea complaint kuhusu hizi magari ambazo wanafanya mijengo hapa Parklands, wamefunga barabara na cement yote inamwagwa kwa barabara, uchafu wote, wanaleta traffic na pia drainage system wanaharibu. So tuko hapa tuweze kuchukua hatua. Tuende nayo hii. Sia romba. Wamefunga drainage system, that's why Parklands kuna floods. So lazima tuchukue hatua. Kwanza wafungue drainage system, alafu ndani wako na space, wafanyie koroga yao ndani. Ndani they have enough space where they can work from. Habari yenu? Mfanyie kazi huko ndani. Mbona mnaharibu drainage system? Mfanyie kazi huko ndani. Ngoja nikutafutie kazi nyingine basi. Sawa, chunga hiyo uko nayo kwanza. Mshahara iko sawa na wewe kwa sasa. Wewe tulia. Kwanza unataka kuingia huko ndani? Bado unataka kuingia hapa ndani ujipige? Hakuna shida na wewe. Wewe hatuna shida na wewe. Hata driver hatuna shida na yeye, lakini makosa ndio tuko shida nayo. Hatuna shida na wewe. Wewe ni driver. Mtu tuko na shida na yeye ni mwenye kampuni na huyo mwenye anajenga hapa. Kwa sababu hafai kufunga barabara. So waje tafute yeye. Wao tupelekea gari kwa obstruction. Na pia kwa kumwaga hii takataka na kufunga drainage. Sio kwa sawa? Ukifikisha gari unaachiliwa uende, alafu ingine itafuatiliwa. Kama ndani wewe kama ni achukuliwe. Hapo tunatoka. Na umwagile hiyo ile mambo. Mimi ni dereva tu. Nitakupatia kazi na kufungua mitaro Nairobi. Anza na hii mtaro hii.